Leo habari zote za kulima mziandike. Mimi nalima mpunga ubaruku. Kwa hamna mtu hata mmoja alikuja kuripoti habari za mpunga. Nani aliripoti hapa? Nani aliripoti habari za wanangu kibao wanaolima korosho huko Mtwara na Newala na Lindi? Nani amefanya hivyo? Kwa sababu mnaona haziuzi. Hazitakuwa na watu. Mnataka tu stories za huyu amevaa kinguo kiko humu, sidiria imekaa nje, nyonyo limechomoka bahati mbaya. Yaani hapo tu unaanguka na kamera hadi juu unachukua shoti unaipandisha juu, unaiweka upate cha kusimulia. Kitu kingine mnachokifanya kibaya sana mimi sikibeli na niwaambie, wakati wote unapofanya kitu ambacho ni uongo ni dhambi mbele za Mungu. Kuna vitu mnafanya, story nyingine, picha nyingine. Unaweka picha inatamanisha yani ukienda ndani kitu cha uongo mtupu. Nataka niwaambie ni mtaenda motoni waandishi wa habari mpaka mshangaa. Jifunzeni kuweka story inayolingana na ile title uliyoweka pale juu. Umeelewa sijui? Na kwa kufanya hivyo nataka niwaambie tutakutana paradiso. Vingine wewe bado sijamaliza. Na kwa kufanya hivyo unaona nikizungumza story zenu ambazo zinawahusu mnataka kukatiza interview. Haitoki hapa mic. Mmenisikia? Hamna kutoa mic. Nawaambia waandishi wa habari mkiendeleza tabia yenu hii ya kutaka kutumia media vibaya mtaenda motoni. Kwa sababu mnafanya story zinakuwa za uongo. Amina. Mmenielewa? Amina. Tulieni tuombe. Baba katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili waandishi wa habari wa Tanzania. Mungu wangu na baba yangu, ninaomba leo katika jina la Yesu hizi mike nilizoshika zikawakilishe mike zingine zote. Kila habari ya uongo wanayokusudia kuifanya, ninaharibu katika ulimwengu wa roho. Hicho kimedia chake, baba katika jina la Yesu, washindwe kukilipia, kifungiwe maisha. Na wote wanaoandika habari za ukweli, ndio Mungu afanye vitu vya maana. Na wote wanaotafuta habari za udaku, kuchimbua vitu vya chumbani ambavyo havijulikani, baba ziangalie upya hizo media. Tunataka media ziripoti vitu vikubwa vya kitaifa, waende wakaripoti miradi mikubwa ya nchi. Katika jina la baba na mwana na roho. Nani kazima? Wacha mike. Wacha hata tunaanza upya. Unaanza upya kwa sababu mlizima ta. Tunawaombea afu unazima ta. Una maana gani? Baba namuombea na huyo aliyezima taa. Amen. Mkumbuke hiyo roho ya kuzima taa wakati wa maombi. Maana yake wanaona maombi hayata trendi. Wanataka habari za ngono. Baba wamewasha. Okay, nilifumba bado. Walinde, watetee, watunze katika jina la Yesu. Amen. Amen.